Karibu tena, Rogers Recap. Kwenye video ya leo, nitakusimulia movie ya 2024 inayoitwa Mr. Tay. Kabla ya kuanza simulizi, nikutakie siku njema na yenye furaha. Pia usisahau kulike na kusubscribe kwa movie nyingi zaidi kama hii. Filamu inaanza kwenye jukwaa la mazingaombo, Bwana K akifanya onesho lake la uchawi. Mbinu zake zilivutia sana, lakini kwa bahati mbaya, watu hawakumjali hata kidogo. Baadaye kidogo, Bwana K akafika kwenye hoteli iliyo katikati ya mahali pasipojulikana, ambapo mbwa wa meneja wa hoteli akamwangalia kwa hasira. Asubuhi iliyofuata, alitarajiwa kufanya onesho kwenye ukumbi wa karibu na eneo hilo, lakini meneja akakataa kumpa maelekezo kabla hajakamilisha malipo ya chumba. Kisha akampeleka chumbani kwake na kumweleza sheria zote. Kwenye korido, Bwana K akamwona mtoto akichungulia kona na akafanya uchawi mdogo uliotoa kipepeo, lakini mtoto akakimbia mara tu meneja alipomtazama kwa ukali. Baadaye, Bwana K akajaribu kutulia, lakini akashtuka baada ya kuona miguu miwili ikichomoza chini ya kitanda. Alipoenda kuchunguza, akamkuta mzee akimtazama moja kwa moja. Bila kusema neno lolote, yule mzee akatambaa kutoka chini ya kitanda na kuondoka chumbani humo. Kisha, Bwana K akasikia kelele na kufungua kabati, ambapo akakuta mfanyakazi wa kike wa hoteli akijificha. Naye pia akaondoka bila kusema chochote. Bwana K akachungulia nje ya mlango na kuwaona wale wawili wakizungumza, lakini wakaondoka walipogundua kuwa amewaona. Wakati K alipofungua mzigo wake, akakuta bango lake na kulichana vipande viwili. Muda huo, hakuona kitu kilichosogea chini ya ukuta wala maji yaliyovuja. Asubuhi iliyofuata, akajiandaa kuondoka, na alipokutana na yule mfanyakazi wa kike, akamfanyia mzaha kwa kumtisha. Alipotembea kwenye korido, akaona neno mkombozi limeandikwa kwa rangi nyekundu ukutani. Akaendelea kutembea na kutembea, lakini hakuweza kuupata mlango wa kutoka, na kila kona aliyogeuka ilikuwa ni mwisho wa njia. Ghafla, akasikia sauti ya ajabu kwenye mabomba, ambayo yakaanza kutikisika. Muda mfupi baadaye, jengo lote likaanza kutetemeka, na taa zikaanza kuwaka na kuzimika, huku sauti hiyo ya ajabu ikirindima ndani ya kuta. Milango midogo ya ukutani ikafunguka, na kundi la wanamuziki likatoka, huku wakipiga muziki kwa sauti kubwa sana. Wanamfuata Bwana K ambaye akakimbia mara moja akiwa na hofu kubwa, huku bendi ikimfuata. Akapata ngazi na kupanda ghorofa iliyofuata, lakini wanamuziki wakaendelea kumfuata pia. Mwanamke mzee akatoka nje kuona kinachoendelea, na K akatumia nafasi hiyo kujificha pamoja naye. Akafunga mlango wa chumba, lakini alipogeuka akagundua kuwa kuna wanawake wawili, kisha akazimia. Muda mfupi baadaye, Bwana K akaamka akiwa lala kwenye kochi. Wanawake wale wakajitambulisha na kumpa kahawa. Wakafurahi kusikia kuwa K ni mwana mazingaombo, na wakamuuliza kama alishawahi kukata wasaidizi wake vipande viwili. Akiwa na wasiwasi, Bwana K akasema lazima aondoke. Hivyo, walezea wakampeleka kwenye ramani ya ghorofa. Akaona alama ya uko hapa, lakini bado hakuna njia ya kutoka. Wazee hao wakamwambia kwamba hawajatoka hoteli kwa miaka mingi kwa sababu ngazi ni ngumu kwa miguu yao ya uzee, na kwamba walikuwa na kila kitu walichokihitaji humo ndani. Wakaomba msamaha kwa kutoweza kumsaidia na kumwambia atapaswa kwenda kumuona mtabiri. Bwana K akafanya litokee kwa uchawi kabla hajaondoka. Baada ya kupita kwenye korido chache zaidi, taa zikaanza kuwaka na kuzimika tena, na akaona watoto wakikimbia huku na kule. Melinda akahama kutoka chumba kimoja hadi kingine, na Bwana K akajaribu kumfuata ili kuomba msaada, lakini mlango ukafungwa. Akiwa amezubaishwa, watoto wakaiba moja ya masanduku yake na kujificha ndani ya chumba. Bwana K akakimbia kuwafuata, lakini alipofungua mlango, akakuta ni kabati tu. Wakati huo huo, bendi ikaonekana mwishoni mwa korido, na wahudumu wawili wakakimbilia ndani ya kabati. Hivyo Bwana K akawafuata. Sasa akajikuta ndani ya chumba pamoja na bendi, na akaonekana na Gaga ambaye akamuita K mgeni mpya kabisa kabla ya kumvuta hadi kwenye meza kuu. K alikuwa na wasiwasi sana kuhusu sanduku lake, hivyo Gaga akaenda kuwatafuta watoto, huku wahudumu wakiendelea kumpa chakula. Kila mara K alipojaribu kuchungulia chumba kingine, mwanaume mmoja aliyekaa mezani akasogea ili kuzuia asione, na akaendelea kuzungumza kuhusu jinsi Gaga alivyo wa ajabu. Muda mfupi baadaye, Gaga akarudi bila sanduku, na akaanza kuzungumzia sanaa, akisema wanamuziki wake wako kwenye ziara ya karne. Kisha Gaga akajiandaa kuoga, na bendi ikaondoka chumbani wakimsukuma pia Bwana K nje. Umati wa watu ukaichukua korido, ukijaza vurugu kila mahali. Bwana K akaangalia saa na kugundua kuwa amekosa onyesho lake. Mhudumu mmoja akajikwaa na kumwekea tray mkononi. Hivyo Melinda akamweka kwenye mstari pamoja na wahudumu wengine na kuwapeleka chini jikoni. Baada ya kumvalisha aproni, Bwana K akasukumwa kwenye mstari wa kazi ambapo wapishi wengi hutayarisha chakula. Anton akaeleza kuwa Melinda ni binti wa mpishi mkuu, na kwamba K alikuwa na bahati kubwa kupata kazi hiyo kwa sababu si rahisi kukubaliwa hapo.
Ili kujaribu kuwashawishi wapishi kuwa yeye si mfanyakazi mwingine, Bwana K akaanza kufanya onyesho kwa mayai na hata kuyachezea hewani. Hata hivyo, Melinda akamwambia ahakikishe atafika kazini kwa wakati kesho. Baada ya zamu kuisha, Bwana K akapelekwa chumbani ambapo wafanyakazi wote walikunywa na kulala pamoja kwa rundo. Akaota ndoto ya ajabu kuhusu ufa wa ukutani uliotoka damu. Asubuhi, Anton akamwamsha K na akashangaa kujikuta amevaa nguo za zamani badala ya suti yake nzuri. Hivyo Anton akamchukulia suruali kutoka kwa mfanyakazi mwingine ili avae. Jikoni, Bwana K akasikia mabomba yakitoa sauti za ajabu, lakini Anton akamwambia asijali kwa sababu kumekuwa na matatizo ya mfumo wa maji. Akiwa amechoka kusubiri, Bwana K akajaribu kutoka jikoni, lakini ghafla Melinda akamvuta na kumpeleka kwenye chumba cha kuhifadhia bidhaa. Akamsukuma kwenye fanicha na kumlazimisha kufanya alichotaka. Baadaye, Bwana K akapelekwa kwenye ofisi ya mpishi mkuu na kulazimishwa kusikiliza maelezo marefu kuhusu mayai. Mpishi huyo akanywa pamoja na K akisema alipenda sana kipaji kikubwa cha K, hivyo wanaweza kufundishana yote wanayojua. Baadaye chumbani, Anton akashangaa kuona kwamba Bwana K amerudi na vitabu alivyopewa na mpishi mkuu. Wakati Anton alipochukua kitabu ili kujifunza kidogo pia, Bwana K akatumia mapovu yaliyomo chumbani kufanya maonesho yake. Wakati huo, akasikia tena sauti za mabomba, hivyo akatoka chumbani kwenda kuchunguza. Baada ya kufunga mlango, akasikia sauti hiyo tena na kujaribu kunyoosha mikono yake ili kugusa kuta zote mbili kwa wakati mmoja, lakini akashindwa. Kisha K akaenda bafuni akifunga mlango kwa ajili ya faragha. Ghafla kitasa kikaanza kutikisika na hakikumaliza hadi Bwana K akasema kwamba kuna mtu ndani. Kisha sauti fulani ikaanza kuzungumza kwa kunong'ona, ikimuuliza K kama yeye ni wa kweli na kama uvumi kwamba yeye ni mkombozi ni wa kweli. Sauti hiyo ikasema muda ni mchache, na ghafla sehemu ya chini ya mlango ikasukumwa na mikono mingi ikaingia ndani. Bwana K akapiga teke huku akisema wamemchanganya na mtu mwingine. Hata hivyo, mikono hiyo ikaendelea kumvuta mguu. Ni pale tu K aliposema yeye si chochote, ndipo mikono hiyo ikapotea. Akiwa na hofu na kuchanganyikiwa, akaamua kulala chooni usiku huo. Asubuhi, Anton akaja kumchukua kwa ajili ya kazi na Bwana K akaishia kutapika. Kisha K akagundua kuwa neno mkombozi limeonekana pia kwenye kuta za hapo. Anton akafikiri ni mzaha wa waharibifu na wote wawili wakaenda jikoni. Wakiwa kazini, Anton akasema amekuwa hotelini kwa miaka 7 na hawezi kukumbuka mara ya mwisho ametoka nje lini, hivyo hata yeye hajui mlango wa kutokea ulipo. Wakati huo mbwa akaonekana karibu na miguu ya K na muda mfupi baadaye meneja akaingia jikoni. K akajaribu kumfuata, lakini baada ya kona kadhaa akampoteza. Kisha K akaenda kwenye ofisi ya mpishi mkuu na kujaribu kuacha kazi ikiumania atafukuzwa. Hata hivyo, mpishi mkuu akamshawishi abaki kwa kumpa cheo cha juu zaidi. K akakataa, jambo lililomfanya mpishi mkuu kulia na kumsihi akiwa amepiga magoti. Akamwambatania Bwana K akimuomba amwamini. Mpishi huyo akampeleka K kwenye nafasi yake mpya jikoni na kumpa kofia nzuri zaidi, jambo lililomfanya Anton kuwa na wivu. Baada ya zamu kuisha, Bwana K akajaribu kuzungumza na Anton ambaye alikuwa na hasira kali. Anton akifikiri K alitaka kupanda juu tu na hakujali nani atamwangusha katika mchakato huo. K akaamua kulala kwenye chumba chake cha hoteli huku akiendelea kusikia sauti za mabomba ndani ya kuta. Ili kujihakikishia, akafunga kamba kwa nguvu kutoka dirishani hadi mlangoni. Asubuhi iliyofuata, akakuta kamba hiyo imelegea. Hii ina maana kuwa chumba kimepungua ukubwa na zile sauti ni kuta zikisogea. Akakimbia kumwambia Anton kuwa hoteli imepungua, akithibitisha kwa kuonyesha jinsi sasa anaweza kugusa kuta zote mbili kwa mikono yake kwa wakati mmoja. Anton hakumwamini, lakini walipoenda jikoni wakakuta vurugu kubwa kwa sababu ya ukosefu wa nafasi. Bwana K akamwambia mpishi mkuu watapaswa kuhamisha watu kutoka hotelini, lakini mpishi akakataa akisema lazima wapike kwa ajili ya wageni. Hilo likamfanya K ashikwe hasira na kupaza sauti, kisha akaruka juu ya meza kuelezea kilichoendelea kwa wafanyikazi. Wafanyikazi wakapiga vyombo vyao huku Bwana K akiruka kutoka meza moja hadi nyingine akiwauliza kama maisha yao hayana thamani. Wakati huo mpishi mkuu akahisi maumivu kifuani na kuyumba, lakini bado akaamuru wafanyikazi wake wamtoe Bwana K nje ya jiko. K akatupwa kwenye korido na mlango wa jikoni ukafungua ili kumzuia asiingie. Baadaye Bwana K akaenda kuwatafuta wale wazee na kugundua kuwa wageni wote wameanza kuweka vitu vyao kwenye korido kwa sababu havitoshi tena vyumbani mwao. K akawasaidia wale wawili kutoa kochi lao na wakataja uwepo wa nguvu za giza ndani ya hoteli. Kisha wale wazee wakarudi chumbani kwao na kuwasha mziki kwa sauti kubwa huku wakiimba pamoja. Ndani ya chumba chake Bwana K akapata ramani kwenye draw huku akizidi kusikia sauti zikiongezeka. Mabomba yakaendelea kutikisika. Bendi ikapita kwenye korido pamoja na gaga. Wafanyikazi wa jikoni wakapiga mziki kwa kutumia zana zao na hata meneja akacheza nao. Bomba likapasuka na maji yakavua kwenye ukuta huku K akihisi kichwa chake kama kimekaribia kupasuka. Ukuta ulipopasuka huku ukipungua, dirisha la chumba cha K likapasuka ghafla na kumfanya anguke.
Baada ya kelele zote kukoma, Bwana K akaangalia kupitia kioo kilichovunjika na kuona kuta nyingine za hoteli. Wakati huo, madirisha mengine yote pia yakapasuka na kumrudisha nyuma juu ya kitanda. Baadaye Bwana K akaning'iniza ramani ukutani kwa kutumia jojo na kuongeza karatasi yenye mchoro wa robo ya ramani aliyoichora mwenyewe. Kwa kuwa chumba kilipungua, akatupa baadhi ya vitu nje kupitia dirishani kabla ya kwenda kabati kuchukua chaki. Kisha akaanza kuchunguza sehemu mbalimbali, akiweka alama kwenye kuta na sakafu kwa chaki na kuchora mchoro kwenye daftari ili aweze kuongeza kurasa kwenye ramani yake. Ndani ya kabati la kuhifadhia vitu akapata chakula kidogo. Wakati mwingine huchungulia jikoni, lakini Melinda humtazama kwa ukali ili aondoke. Ramani ikaendelea kukua hadi kufikia ukubwa usioelezeka, na hali hiyo ikamfanya Bwana K achanganyikiwa kiasi kwamba ili kupunguza msongo wa wazao akapiga kelele dirishani akisema hatokata tamaa. Kadri muda ulivyopita, vitu zaidi vikaanza kuonekana kwenye korido. Hatimaye Bwana K akamkuta mbwa wa meneja ambaye alianza kulamba ukuta. Ghafla umeme ukakatika na Bwana K akadhani yuko peke yake gizani hadi tochi ikamstua. Ni yule mtu aliyemkuta chini ya kitanda chake, ambaye sasa akaangusha tochi chini. K alipoiokota, yule mtu tayari ametoweka. Bwana K akaangalia huku na kule kwa sekunda chache, kisha umeme ukarudi na kumwonyesha yule mtu akiwa mwisho wa sehemu hiyo. Haijalishi K aliuliza maswali mangapi, yule mtu hakusema chochote, na kila K alipojaribu kumkaribia, yeye hurudi nyuma. Asubuhi iliyofuata, Bwana K akaamka kitandani na kumkuta yule mzee amelala karibu na miguu yake. Akajaribu kumwamsha lakini haikuwezekana. Baadaye, wakati K akiendelea kufanya kazi kwenye ramani yake, yule mtu akamfuata kila mahali na hata akakubali chakula kidogo kutoka kwake kabla ya hatimaye kuondoka. Wakati huo, Bwana K akashtuka sana kugundua viumbe vya kutisha vikisogea kwenye nyufa za ukuta. Akainua ukuta wa karatasi na kugundua kiumbe cha ajabu kilichotengenezwa namna hiyo. K alipokichokonoa, vikajikunja-kunja na kufanya jengo lote kutikisika. Akihisi hali hiyo, meneja akaanza kutafuta chanzo chake. Bwana K akajaribu kutumia tray kukitenganisha kiumbe hicho na ukuta, lakini jengo likatetemeka tena na taa zikaanza kuwaka na kuzima. Bomba pia likapasuka, hivyo Bwana K akaamua kuondoka kwenye korido. Baada ya kuona tena neno mkombozi, K akarudi chumbani kwake na kumkuta yule mtu akimsubiri. K akanywa pombe kidogo kabla ya kugeuka na kukuta familia nzima imeketi karibu na kitanda chake. Kwenye korido kuu, meneja akajaribu kusaidia kiumbe kile kibaki ukutani. Wakati Bwana K amerudi kuendelea kuchora ramani, akakuta watu wengi kwenye korido na wote wakaanza kumfuata. Pia wakajaribu kumgusa kana kwamba yeye ni mwokozi mtakatifu, akichukia hali hiyo na kupaza sauti kuwaambia waache, kabla ya kugundua kuwa angeweza kutumia imani yao kwake. Bwana K akawagawia karatasi na chaki, akiwaomba wamsaidie kutengeneza ramani. Wote wakashangilia kabla ya kutawanyika kuanza kazi hiyo. Kisha akapanda juu ya rundo la vitu na kumuona meneja, lakini akateleza na kugonga kichwa, jambo lililomfanya azimie. Muda mfupi baadaye, K akaamka na kurudi chumbani kwake, ambako akagundua kuwa umati wa watu umekula chakula chake chote, lakini hawakuchora hata ramani moja. Mtu mmoja hata akatumia mswaki wa K. Akiwa na hasira, Bwana K akajaribu kuweka sheria, lakini akapuuzwa, huku watu zaidi wakiendelea kuingia kupitia mlango na dirisha. Baadaye, Bwana K akaenda jikoni, ambalo sasa limepungua sana na limefunikwa na majani. Wafanyakazi walikunywa kama kawaida na K hakujua afanye nini. Anton akamstua kutoka nyuma na kumkaribisha aingie, akisema wanaweza kujifanya hakuna kilichotokea. Hata hivyo, K akakataa kupuuza ukweli na Anton akaeleza kuwa Bwana K si bora kuliko yeye. Bwana K alipojaribu kurudi chumbani kwake, hakuweza kufungua mlango kwa sababu watu wengi walilala wakiegemea juu yake. K hakuwa na chaguo ila kulala kwenye korido, na hoteli ikaangusha karatasi ya ukutani juu yake kana kwamba ni blanketi. Asubuhi, K akaamshwa na simu iliyolia. Akakimbilia chumbani kwake na kugundua kuwa jamaa mmoja tayari amepokea simu hiyo na kukata. K akachanganyikiwa na kumtikisa yule mtu, akimlaumu kwa kuharibu kila kitu. Akawa mkali kiasi kwamba wengine wakalazimika kumvuta pembeni. Kundi likadai kuwa aliwapa matumaini ya uongo kwa sababu hajapata njia ya kutoka, na wakampuuza K alipojaribu kueleza kuwa hakuwahi kujiita Mwokozi. Muda mfupi baadaye, korido nayo ikafunikwa na majani na sungura akaonekana. Bwana K akatambua kuwa mnyama huyo amepata sanduku lake na akaangalia ndani kutafuta vitu vyake. Wakati huo, mbwa akakimbia karibu naye na Bwana K akamfuata hadi alipogundua baadhi ya wanaume wakifuta alama za chaki ukutani. Akatambua kuwa kundi la watu limekuwa likimpinga. Bwana K akawapigia kelele na kuwafukuza hadi chumbani kwake, ambapo akaanza kuwapiga kwa fuagoo ili kuwalazimisha waondoke. Baada ya kutulia, K akatambua kuna kitu kitandani. Ni vipande vya ramani ambavyo wale watu walikuwa wameficha chini ya mashuka. Vitu vikaanza kurushwa kupitia dirishani na K akaangalia nje. Ikaonekana kundi hilo limechukua chumba kingine na likamrushia vitu kama adhabu. Hivyo, Bwana K akavunja kitanda na kufunika dirisha kwa mbao.
Kisha taa ya dari ikaanza kujifungua yenyewe taratibu na Bwana K akajiondoa njiani kabla haijaanguka. Wale wazee wakaonekana kupitia tundu hilo na kumpa kahawa, huku yeye akiendelea kuunganisha vipande vya ramani. Hatimaye akaamua kutoka tena ili kuchora vipande vipya vya ramani, lakini akakuta wale watu wenye hasira wamezuia korido, akiwemo Anton na Melinda. Hapo wakaanza kumkimbiza na Bwana K akalazimika kukimbilia chumbani kwake ambako akafunga mlango kwa kiti. Watu wakagonga mlango kwa nguvu, huku wengine wakiendelea kurusha vitu kupitia dirishani. Wale wazee wakamwambia K kuwa njia ya kutoka si lazima iwe ile ile aliyotumia kuingia. Bwana K aliyechoka akawadhihaki kwa kufungua draw mbalimbali, lakini alipoisogeza kabati akashtuka kuona kile kiumbe cha ajabu ukutani. Kilitengeneza njia ya kutisha kama handaki ambayo wale wazee wakaiita ya kuvutia na kushangaza. Bwana K alikuwa tayari kuchukua hatari hiyo, lakini wale wazee wakakataa kwenda naye. Akiwa na hofu lakini mwenye nia, K akaanza kutambaa ndani ya handaki hilo la kutisha. Alipoona mwanga mwishoni, akakuta kuna mwanga ulioziba njia ya kutoka, na alipougusa, kiumbe cha ajabu kama pweza upande wa pili kikatoa sauti. Bwana K akazungumza nacho, akiuliza kinataka nini, na akajaribu kuhisi kinachohisi. Akatambua kuwa kimechoka na hakitadumu kwa muda mrefu. K akaona kinastahili kuwa huru. Wakati huo huo, wale watu wakavunja mlango na kuingia chumbani kwa nguvu. Wakasikia sauti ya kiumbe na kudhani kuwa ndicho Mungu, hivyo wakapiga magoti na kuanza kuomba. Muda mfupi baadaye, watu zaidi wakaanza kuingia kwenye handaki na uzembe wao ukakiumiza sana kiumbe hicho. Kuta za hoteli zikatetemeka na K akatambua kuwa watakiua. Wakati huo, meneja akaingia chumbani kwa nguvu na kuanza kuwavuta watu kwa haraka. Kisha akajaribu kuingia mwenyewe na kumwambia K kuwa yeye ni muuaji, lakini K akampuuzia na kuanza kumsukuma yule kiumbe hadi kikatoka nje na giza likatawala kila mahali. Ghafla, Bwana K akajikuta akielea ndani ya maji. Kiumbe kile kikaonekana karibu naye na kinamshika, kikimvuta kuelekea kwenye mwanga ulioko juu, kumaanisha amefanikiwa kutoroka hoteli hiyo ya kutisha. Hapo ndiyo inakuwa mwisho wa filamu yetu. Pia hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata video inayofuata na nyingine nyingi zaidi. Asante kwa kutazama na kwaheri.